Kabuki for Nick ni nani? Kabuki for Nick ni nani? Kabuki so niambie for Nick ni nani shwali? For Nick ni rafiki yangu. Rafiki yako na naona mnashikana mkono shwali for Nick. For Nick ni nani? For Nick ni mwanaishi apartment yetu. Hapana, wacha kunidanganya. Mimi nacho kuna kisu yangu iko wapi? Nacho kisu iko wapi? Kisu iko wapi? Kisu yangu iko wapi? Kabuki ulipeleka kisu yangu? Voneki ni ex wangu. Yani Kabuki uko na ex wako hapa hivi na mimi na relax tu hapa nikikuchunga Kabuki. Wapi yo kisu? Tu natafuta kisu yangu na sioni. Teka hapa hivi kisu. Na nisikuone tena na Voneki kaki. Sawa. Ani kwa ajili.